money. I have to. By the way, go tell you kunde kaku ikolo bude robu no sigureka. Never nage stera. Atena wo itiliza muko. Onkubira ne simuti wali ye mikolo tugende. Come on. Atena this one. Katika kumere sisa. When it comes to food, I'm not joking subject. Let me give you a hiccup of this wedding. Yeah? Hiccup? Hiccup. Of the what? Hiccup. About this wedding. I'm related to them, but distance cousin. Hey, your cousin, distance cousin, eh? Neighbor cousin, you are fake. Katina finished. Are you serious? Yeah. But they are not. Fast. Abagore ngaba nyivu nga they are not happy. Ndiye soko twa tawo soko twa kwa tawo bichibichi kwa chiba banyivu ati bajasi hey hey ya ya. And me says, Isaac Kakai. Isaac Kakai. Sasa na waza na Kakai. Isaac, wewe uko tayari?
Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Wewe iko tayari. Niko tayari. Sitaki kusumbua wewe. Yes, afande. Unapeleka mtoto wa wenzi. Yes, afande. Pesa kesha hapa. Yes, afande. Tuka hapa sisi kama wajuliwa. Wele wenyu na mbavu zenyu. Muanze kufanya manyanga. Manyanga yenyu yenyewe mlifanya kule Kabamba. Manyanga yenyewe mlifanya kule Kabamba Bombo na kila mahali yote. Msitaki. Mnakwenda kuolewa. Yes, afande. Yes, I see you. Yes, I'm here. Yes, I'm here. Attention. Yeah. Attention. Because I'm going to move. Hey, Neil, you know in the bed. Sasa kutoka hapa, tunakwenda direct wapi? Direct. Isaac, are you ready to take Emma Kakaya as your wife? Yes, sir. Me and Billy. Yes, sir. Are you ready? Yes, sir. I'm going to take Emma Kakaya as my wife. Yes, sir. Emma Kakai. Yes, sir. Microphone yako. Endelea mbele. Usiseme kama leya. Sema kama soja wenyewe. Ndio. Sasa tunakwenda wapi? Tunakwenda Bombo. DJ, weka ile wimbo. Yenye natupeleka wapi? Bombo. DJ yuko wapi? Natembea kama nani wewe? Piga Mungu ni wewe wewe. Piga Mungu ni wewe sasa. Ana wanangalia baba. Wewe. Five star madness. Five star madness. Five star madness. Five star madness. Five star madness.